Kumekucha kumekucha ni utata mkubwa wa mahusiano ambayo yalitrendi sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia kumekuwa na mambo mapya zaidi ambayo yamepata kuibuka kuhusiana na Nandy zidi ya Belnas. Nikukaribisha kwenye channel yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembea channel yetu, karibu sana. Jiunge na channel hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii, imeandikwa subscribe ili kupata habari mbalimbali na video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa kila siku. Ni kwamba Nandy, kufuatia Nandy kujifungua mtoto, kumeibuka utata mkubwa siku ya leo. Ni kwamba mwanamuziki Nandy dhidi ya mumewe ambaye ni Belnas, baada ya kupata mtoto wao huyu mpya, mtoto huyu ameleta utata mkubwa na kuibua mambo mengi zaidi, kutokana na mambo ambayo alikuwa anatumiwa DM Belnas kwamba apime DNA ya mtoto huyo, lakini mwanadada Nandy amepata kukataa vikali kwamba mtoto huyo hatakiwi kupimwa DNA kwa sababu ni mtoto wa Belnas. Sasa utata mkubwa ambao umeendelea kujitokeza ni kuhusiana na mtoto Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobeto dhidi ya Diamond Platinum, ambapo pia tumepata kuona kwamba Diamond Platinum amemkana na vikali, lakini pia tupata kuona Mpoki ameweza kusema kwamba mtoto yule sio wa Diamond Platinum bali ni mtoto wa Belnas. Na sasa watu wameanza kumnyoshia kidole bwana Belnas kwamba kumbe alizaa na Hamisa Mobeto. Kwa maana hiyo kama mtoto huyu ambaye wamepata sasa hivi na Nandy ikaonekana wazi sio wa Belnas, basi Belnas ni bora akaishi na Hamisa Mobeto. Na sasa sakata hili limepata kuibua taruki kubwa katika mitandao ya kijamii, na mpaka hivi sasa tunavyoongea ni kwamba Belnas yupo kikaangoni kuhusiana na mtoto huyo ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobeto ambaye analingana na Belnas. Na pia sakata lingine ni kwamba watu wanataka Belnas apime DNA ya mtoto wake na Nandy, kwa sababu pia kuna wengine wanahisi mtoto wa Nandy ni mtoto ambaye sio wa Belnas. Mpaka hivi sasa tunavyoongea ni kwamba Belnas ameendelea kuandamwa katika mitandao ya kijamii, yani anaandamwa, hana amani kabisa kuhusiana na sakata ambalo limeanza kumtafuna, kwa sababu ameonekana wazi kwamba alikuwa ana mahusiano na mwanadada Hamisa Mobeto. Na mtoto huyo wa Hamisa Mobeto mpaka hivi sasa tunavyoongea ni kwamba amefanana na Belnas. Hapa na kuwekea picha upate kuona kwamba mtoto huyu yamkini ni kweli ni mtoto wa Belnas, na Diamond Platinum huenda yuko sahihi, kwa maana Diamond Platinum pia amemkana wazi wazi mtoto huyo kwa kuweka clip ambayo inaonyesha wazi kwamba kuna mwanaume mmoja wa Kimarekani ambaye alikuwa amefungwa miaka mitano kwa kuto kumhudumia mtoto ambaye alikuwa amepata na mwanamke ambaye huyo mwanaume alionekana hayuko tayari kulea huyo mtoto wala kuishi na yule mama wa yule mtoto. Mwanaume huyo baada ya kutoka hapo gerezani ikaonekana wazi, wakafika mahakamani ili kusoma mashtaka ambayo yalikuwa yamemfunga kijana huyo ama niseme mwanaume huyo. Lakini katika mashtaka hayo ikaonekana wazi anasomewa kwamba mtoto yule hakuwa wa kwake na alifungwa kimakosa. Na mwanamke pia alipata kuulizwa kwamba je, ulikuwa unafahamu sakata hili kwamba mtoto hakuwa wa huyu mwanaume? Lakini yule mwanamke cha ajabu alishangaza watu wote katika mahudhurio ambayo yalikuwepo kwenye mahakama hiyo, ambapo mwanamama huyo alipata kusema ndio alifahamu kwamba mtoto huyo sio wa mwanaume huyo na anamfahamu baba halisi wa mtoto huyo. Lakini pia alikiri wazi kwamba amekubali mwanaume huyo afungwe, lakini mtoto si wa kwake. Na mwanaume yule alipata kuchanganyikiwa sana kutokana na sakata hilo. Sasa jambo hili ndilo ambalo Diamond Platinum alipata kuliweka katika Insta story yake ikiwa ni majibu kwa Hamisa Mobeto kwamba mtoto huyo sio wa kwake. Na sasa mtoto huyu tunaona anafanana wazi wazi na Belnas, na mpaka hivi sasa
Belnas yani hawezi kuficha sura yake, kwa maana sura yake ukichukua tu kama ilivyo ukaibandika kwa mtoto yule, wazi wazi kwamba ni mtoto wa Belnas. Na ndo kitu ambacho Hamisa Mobeto pia ameonekana wazi wazi, hataki Belnas aonekane kuwa ni baba wa mtoto huyo, na ametaka Diamond Platinum aendelee kumtambua mtoto huyo kama mwanae, na Diamond Platinum amekataa kitendo hicho. Sasa maswali ambayo yameendelea kuwa magumu kwa bwana Belnas, atafanyaje? Ameshamuoa Nandy na wamepata mtoto, alafu pia mtoto ambaye yupo kwa Hamisa Mobeto, mitandao mingi ambayo watu wanaendelea kucomment na kufuatilia sakata hilo, wamepata kuamini kwamba ni mtoto wa Belnas mpaka hivi sasa, na sijui ni kipi ambacho Belnas atachukua ama atachukua hatua gani kuhusiana na mashtaka hayo ambayo yanamkabili dhidi ya mpenziwe wa zamani ambaye ni Hamisa Mobeto. Na mtoto huyo kweli bado anamumbua Hamisa Mobeto, kwa maana kwamba mpaka Mpoke alipata kusema vile kwamba mtoto huyo ni wa Belnas, na kweli ukitazama zile picha Diamond Platinum hayupo hata kidogo, hata pua hata unywele hajalandisha. Kwa kweli sakata hili bado linaendelea kumsumbua mwanadada huyo Hamisa Mobeto, kutokana na kwamba anaendelea kumganda Diamond Platinum kuwa ni baba halisi wa mtoto huyo. Sasa Belnas atafanya nini ikiwa ni kweli mtoto ni wa kwake, na inatakiwa Belnas apime DNA? Je, Hamisa Mobeto atakuwa tayari kufanya kitendo hicho? Na je, Nandy atalichukulieje swala hilo? Ni kukaribisha kwenye channel yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembea channel yetu, karibu sana. Jiunge na channel hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata asante. Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na channel hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.